Inapotokea labda kuna ugeni maalum, ugeni wa uongozi fulani wa juu wa kiserikali kama hivyo, basi kunahitajika watu mbalimbali wa kiusalama kuwepo eneo hilo. Sasa inapotokea kwamba kuna tukio ambalo linaonekana ni hatarishi, basi haraka sana huaga wanaondolewa, ule uongozi unaondolewa. Lakini ile drone, kuhakikisha anaye control drone asije akaiondoa drone akaondoka nayo ikakimbia na taarifa, basi huyu tai anaenda kuidondosha ili wao waweze kuichukua, kisha waweze watoe chip na memory, ili aliyekuwa ameitega, mfano ameituma, asiweze kufanikisha. Na hilo ndio tukio lenyewe ambalo tai amefanya. Ameachiwa, ameenda juu, ameenda kuitungua drone mpaka chini, kaishusha drone yote chini, na yeye kashuka mpaka chini kuhakiki, kujiridhisha kama kweli tai huyu, kujiridhisha kama kweli hiyo drone imefika chini na imezima. Tizama hapo, master wake yamefika, basi hana shida kabisa, amefanikiwa kuidondosha drone. Kama alikuwa imetumwa na spy, basi wanakuwa na uwezo wa kuichukua kwenda kuicheki kwenye data center kuona, je, ilitumwa na nani, ilikuwa imebeba taarifa gani na kila kitu. Hebu imagine technology ambavyo zimekuwa. Ni technology za aina yake katika nchi zilizoendelea. Ndivyo wanavyofanya wenzetu, wamefika mbali katika masuala haya. Baada ya kushuhudia tukio hilo, hebu gonga like hapa chini below the video and subscribe for more.